Mjadala kuhusu mabadiliko ambayo yalifanywa na Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya NHIF umechukua sura mpya baada ya Waziri wa Afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu kuingilia kati. Mtazamaji wa PDK Generation, itakumbukwa kwamba Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya NHIF walifanya mabadiliko kwenye gharama zile ambazo wanalipa kwa vitita vyao, especially kwenye sehemu ile ya consultation ama mgonjwa ambaye ni mnufaika wa NHIF anavyokwenda kumuona daktari. Ile gharama ya kumuona daktari kwa ajili ya ushauri iliweza kubadilika miongoni mwa mabadiliko mengine ambayo yalifanywa. Sasa swala hili lilizua mijadala mpana sana, na baadhi ya wadau wakubwa wa Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya kwa maana ya NHIF kama vile hawa wamiliki wa vituo binafsi vya kutolea huduma za afya walitaka kugoma kutoa huduma kwa wale wateja wa NHIF ama wateja ambao wana bima hiyo ya NHIF. Baadaye NHIF walikutana na wadau hawa, lakini pia NHIF baadaye walikutana na Chama cha Madaktari Tanzania ambao nao ni wadau wakubwa, wakaeleza masuala yao. Na baadaye baada ya sintofahamu kuendelea kutokea kwenye swala hili, basi Waziri wa Afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu akaamua akutane na wadau hawa wote pamoja na wengine wanaomiliki vituo vya kutolea huduma za afya kama vile BAKWATA pamoja na Christian Social Services Commission, ambao hawa wote wanamiliki vituo vya afya, hospitali na zahanati ambazo ni za kidini, lakini zinatoa huduma kwa Watanzania na zinatoa huduma pia kwa wateja ama wale ambao wamejiandikisha kwenye NHIF. Hasa kilichotokea ni kwamba yale mabadiliko ambayo NHIF waliyafanya, ambayo yalikuwa yaanze kutumika mwezi huu wa kwanza mwaka 2024, yamesitishwa. Waziri wa Afya Ummy Mwalimu amesitisha mpaka hapo kamati ambayo ameiunda itakavyochunguza swala hili kwa kushirikisha wadau na kuweza kushauri namna ambayo inatakiwa swala hili kuenenda. Kwa hiyo vile vitita ambavyo bei ambazo zilibadilishwa, kwa mfano kwa habari ya daktari bingwa mbobezi ambaye yupo katika ngazi kwa mfano ya hospitali ya rufaa ya taifa au hospitali ya rufaa ya kanda, gharama zile za kumuona zilishushwa kidogo kwa maana ya kutoka 1035 mpaka 1025 kwa daktari bingwa mbobezi. Sasa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vilileta shida kwa wadau hawa na kupelekea huu msuguano, na baadaye waziri ameamua kusitisha kwamba yale mabadiliko yasianze kutumika kwanza. Utaratibu ule uliokuwepo wa kabla haya mabadiliko utaendelea kuzingatiwa mpaka hapo baadaye, hapo kamati itakavyoleta sasa njia ambayo inatakiwa haya mabadiliko yafanywe kwa manufaa mapana ya wananchi wa Tanzania. Kwa hiyo yale mabadiliko ni kwamba yamesitishwa. Mtazamaji wa PDK Generation, kwa ambaye bado hujasubscribe kwenye channel hii ambayo imejikita kwenye makala zinazohusu afya, na kusihi ufanye hivyo, na ili kupata notification pale tunaweka makala katika channel hii ya PDK Generation, na kusihi ubonyeze alama ya kengele hapo, na unapokuwa na maoni ama ushauri tuandikie sehemu ya comment. Tukutane katika makala ijayo. Bye bye kwa sasa.